This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now first. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa sababu yeye amekuwa mwema kwetu. Ametupatia nafasi ingine ili tukaweze kuendelea na kujifundisha neno lake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye amekuwa kimbilio letu, msaada wetu ulio karibu hata wakati wa shida. Shida na mambo magumu tunayopitia, Mungu wetu ako na ufahamu, ayaelewa vema na ako na suluhisho la kila jambo tunalopitia katika maisha yetu. Wapendwa, tusife moyo, tunaye Mungu anayetupenda. Ningependa tukaweze kusoma neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu hicho cha Hesabu kuanzia kifungu hicho cha 11 kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 24. Ningependa kusoma baadhi ya mistari ambayo nimetaja. Mstari wa 11 neno la Mungu linasema hivi: Musa akamwambia Bwana, "Mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako? Hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu. Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya? Wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye. Uende nao mpaka hinchi nilio waambia baba zao." Mstari wa 16. Kisha Bwana akamwambia Musa, "Nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na makida juu yao. Ukalete hata hema ya kukutania, wasimame huku pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho hiyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hao hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako." Kanisa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twalibariki, twalitukuza, twaliinua jina lako. Asante kwa siku jema ambayo Bwana umetupatia ili tukaweze kusikia wewe unaponena na sisi. Mimi sio kitu, bali mimi ni mjoli wako ambayo najiweka mikononi mwako. Unitumie jinsi upendavyo ili nikaweze kufikia watu wako kwa ujumbe ulioweka katika moyo wangu. Wasikilizaji wanaonisikiliza Bwana, kuna wale ambao ni wagonjwa. Kwa ajili ya mapigo yako Yesu, sisi tumepona. Kwa hivyo nanena uponyaji juu ya nafsi zao katika jina la Yesu. Kuna wale wako na shida za kihusiano, Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukatengeneze mahusiano yao. Kuna wale ambao wanangangana na dhambi na Bwana imewakalia, nguvu za kuzimu zimekuwa nzito katika mioyo yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, patia watu wako pumziko. Samea kanisa lako, samea watu wako Bwana, samea nchi yetu. Hivyo basi nena nasi, kwa maana Bwana tunasikiliza, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Mahali ambapo tumesoma, ningependa siku ya leo tuweze kujifundisha mambo kadhaa juu ya kutumia vyema uwezo tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kutumia vyema uwezo tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa lugha lingine ningeweza kusema ya kwamba maximizing the God given potential. Maximizing the God given potential. Mahali ambapo tumesoma, Biblia imetokezea kwamba Musa alikuwa na uzito kwenye moyo wake. Alikuwa na uzito kwa sababu watu walinungunika na wakamuona ya kwamba afai kuwa kiongozi mwema.
walinungunika na wakamwona ya kwamba Mungu ni kama hakuwapatia anayestahili. Mwanaye Musa kwa sababu yeye ni binadamu kama wale wengine, ingawa ni nabii, ingawa ni mtumishi wa Mungu, akawa na uzito katika moyo wake. Moyo wake ukaenda chini, na ndiposa mahali ambapo tumesoma mstari wa 11, tunaona Musa akiuliza Mungu maswali, anamwambia Mungu, mbona umenitenda uovu? Ikafika mahali ambapo Musa akawa anamlaumu Mungu hata yeye mwenyewe. Kaona kwamba ni kama Mungu alikosea kumuita. Kaona kwamba ni kama Mungu alikosea kumpatia mamlaka aliyokuwa amempatia juu ya wana wa Israeli. Tunaona ya kwamba anasema, ananena maneno mazito kwa Mungu. Ananena, kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo kwa watu hawa wote juu yangu? Akajihisi ya kwamba mzigo aliyokuwa umo mabegani mwake ulikuwa mzito kiasi ya kwamba hawezi. Ni kama kana kwamba anamkosoa Mungu. Kumbukeni katika kitabu cha Kutoka sura hiyo ya tatu, wakati Musa alipokuwa anaitwa, alileta pia visababu vya kutotumika. Akasema ya kwamba yeye ajui kuzinena vizuri, na sasa hivi tunaona kwamba anatoa visababu tena kwa nini afai kuendelea kufanya ile kazi. Ni kana kwamba anamwambia Mungu, you have called the wrong person, the burden that is over me I cannot bear it. Anafikia mahali anasema ya kwamba sio yeye aliyewazaa. Anaambia Mungu ni kwamba hao watu wamekuwa ni kisirani kwangu. Lakini Mungu anajua uwezo ulio ndani ya Musa. Na vile vile ningependa kuongea na wewe kanisa siku ya leo, unayenisikiliza. Labda majukumu na uzito wa maisha umekuweka chini, na kiasi ya kwamba unajihisi ya kwamba ni kama Mungu alikosea kukupatia mamlaka, ama alikosea kukupatia majukumu ulionayo katika boma yako, katika sehemu unayoongoza. Labda unajisikia kwamba ni kama Mungu alikosea, kama Musa akajihisi ya kwamba uwezo hana wa kufanya ile kazi. But our God knows the potential that is in us. Mungu wetu anajua uwezo ulio ndani ya kila mmoja wetu. Ningependa niseme ya kwamba jambo la kwanza ambalo litatusaidia ama litanisaidia na kukusaidia wewe ili ukaweze kutumia vizuri ama vyema mamlaka na uwezo ambao Mungu amekupatia katika maisha yako, ni kwamba tunajifundisha hapa, tunaona ya kwamba ni Musa, kwa sababu ya kusikiliza sana manunguniko ya wana wa Israeli, ilimfanya asiendelee katika hali ya utumishi, na akakosa kutambua ule uwezo uliokuwa ndani yake. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaenda kujifunza ni kwamba if we want to maximize the God given potential, we should pay less attention to the negative criticism of the people. Ni vizuri tusisikize sana mambo ya manunguniko katika maisha yetu. Ni vizuri mno tusiwe watu ambao ni waubea, watu ambao wanangependa kusikiza manunguniko, fitina na vitu ambavyo vinanenwa kuhusu maisha yako. Ni vizuri tuweze kufika mahali tujitenge na umati, kwa sababu umati unayo maneno, umati uko nao mambo mengi unayonena. Naona ya kwamba Musa, kwa sababu ameongoza watu wa manunguniko, wamemwambukiza na hata attitude yake, mawazo juu yake yakaanza kubandilika, na ule uwezo uliokuwa ndani yake ukajawa na udhaifu. Akaona ya kwamba watu ndio wanasema ukweli, ni kama Mungu alikosea. There are moments in life when we pass through negative criticism and we start thinking as our criticizers, and we forget to know that God has known the ability, the potential that we have, and we forget the God-given ability. Musa akajikuta akiwa katika hali kama hii, akiwa mtumishi wa Mungu, mambo ya watu na manunguniko ya watu ikamjaa, na akasahau kana kwamba yeye ni yule Musa aliyetenda miujiza katika jangwa. Ni Musa ambaye alinguza bahari ya Shamu na fimbo lake ikagawanyika mara mbili. Ni Musa ambaye aliachilia fimbo mbele ya Farao na ikangeuka kuwa nyoka. Akasahau ya kwamba Mungu kuna uwezo, kuna nguvu nyingi ambayo ameweka ndani yake. Ningependa kuongea na msikilizaji wangu, wenda ikawa wewe ni mchungaji, wenda ikawa pia wewe ni mwokovu, mtu ambaye amepeana maisha yake kwa Yesu Kristo, lakini mambo yamekuzidi katika maisha.
na umeanza kujisahau wewe kana kwamba ni mtoto wa Mungu. Unao uwezo mkubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Usiache mambo ambayo yamekuzunguka, the circumstances and the voices, the negative criticism that you are facing, to belittle the potential that God has given to you. Ningependa kunena na mchungaji. Labda watu walisema kwamba uwezi, na umekaa ya kwamba vile watu wanasema. Watu walisema ya kwamba wewe ni mwenda wazimu, na umeanza kukaa kama kwamba wewe ni mwenda wazimu. Watu walisema ya kwamba wewe hauwezi kamwe, na kweli umekaa kama mtu ambaye tayari ameshindwa. Kwa sababu watu ambao umeshinda na wao, marafiki zao wanao kuzunguka, mazingira unayokaa ni watu ambao kila siku wananungunika, watu wasiokuwa na shukrani. Na kwa sababu hii imefika mahali umeanza kuona ule uwezo wako umeudunisha. Ningependa kunena na wewe mwenzangu naye nisikiliza siku ya leo. God has given you a potential, and it is good that we maximize the potential. Don't allow the people that surrounds you, don't allow the company that you keep to put you down. Allow the power that is in you to transform what is outside. Ni vizuri utambue ule uwezo ulio nao. Musa, yeye hapa tunaona ya kwamba mawazo na manunguniko na sauti na kilio cha watu wanapolilia nyama, wanapolilia na kukataa chakula ambacho kilitoka juu mbinguni, wakafika mahali akasema ya kwamba Musa afai, naye Musa akaanza kujiona afai. Ni vizuri kanisa na mtu wa Mungu naye nisikilize ya kwamba God has given you a great God has in you, he has given you great potential, and it's for us that we utilize the potential, the God given potential in us. Kuna uwezo mkubwa ambao Mungu ametupatia na tukautumie vizuri. Tusisikie kilio cha watu wanaolilia nyama. Tusisikie kilio cha watu ambao wananungunika juu ya ufadhili wa Mwenyezi Mungu. Na Bwana akatusaidia hata wakati huu majanga na shida tunazopitia, tujue ya kwamba tunao uwezo wa kuzitawala. Kwa maana kutoka kwa uumbaji Mungu alisema ya kwamba na mkazitawale, mkazimiliki vitu vyote nilivyoumba. Jambo la pili ambalo tunaweza kuona jinsi tunaweza kutumia uwezo na mamlaka ambao Mungu ametupatia ni kwamba ni vizuri kufuata maagizo ya Bwana. It's good, it's ideal that we follow the directions of the Lord. The Bible says that Mungu akaongea na Musa. Mstari wa 16 unasema kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie hawa watu. Alafu pia ukienda pale chini mstari wa 13 Musa katika manunguniko na maneno yake alisema nipate wapi nyama ya kuwapa hawa watu, kwa sababu Mungu mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 10 na mstari wa 10 Mungu tayari kwa amewaambia kwamba kama ni nyama wanazotaka pia mimi nitawapatia nyama. Lakini Musa anashangaa kwamba Mungu utapata nyama kiasi hiki cha kulisha hawa watu, hata samaki wote wa baharini ukiwaleta ama mitoni hawataweza kuwashibisha hawa watu. Lakini Mungu ananena na yeye, anamwambia kwamba mimi siwezi kuwachukua hawa watu. Mstari wa 14 wa manunguniko ya Musa, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana na wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi na kuomba uniinulie bali kwamba umepata fadhili mbele ya macho yangu, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Ikafika mahali akatamani kufa, lakini akiwa katika hali ile Mungu akanena. Sauti ya Mungu, the most desired word, the most desired commodity in his life was the voice of God. When he felt down, when he felt discouraged, when he felt that he was hopeless, he felt like a blob, this is the moment that God now speaks his voice to him. Mungu akanena na yeye, akamwambia kwamba ingawa unasikia unajisi kushindwa, unatamani hata kufa, lakini kunao sauti yangu. Hivi ndivyo utakayoenda kufanya. Sauti ya Mungu ikasikika wakati mtumishi wa Mungu amekufa moyo na anajisikia hawezi kuendelea mbele. Ningependa kuongea na wewe. Mungu kuna uwezo ameweka ndani yako. Wengine wamepewa uwezo wa kuhubiri, wengine wamepewa uwezo wa kutengeneza mambo, wengine wamepewa uwezo wa kuongoza, wengine wamepewa uwezo wa kufanya mambo tofauti katika maisha.
lakini ule uwezo tumeukalia. Labda wewe kuna jibu ya mambo tunayopitia. Mungu ameweka ameweka uwezo fulani ndani yako, lakini kwa sababu ya maneno ya watu ukayakalia, na kwa sababu uliacha kusikiza sauti ya Mungu ukaanza kufuata hisia zako, ukaanza kufuata mawazo yako, ndipo unasikia kushindwa. Ninalo neno siku ya leo kana kwamba kama unataka kutumia vyema uwezo ambao Mungu amekupatia, sikiza tena maagizo ya Bwana. Mungu anakuelekeza ufanye nini. Musa akasikia vile Mungu anavyomuelekeza. Mungu anamuelekeza, anamwambia kwamba mnikusanyie watu 70. Even though you feel that you are exhausted, there is nothing that you can do, but I send you, I give you charge that go and mobilize 70 leaders among the Israelites. Mungu ananena na wewe. Ingawa unajisikia unashindwa, lakini kunao sauti ya Mungu ambayo inanena na wewe siku ya leo, kana kwamba nikusanyie watu. Nifanya hivi. This is what I expect you to do. Natamani ufanye hivi. Mpendwa msikilizaji, kuna jambo ambalo Mungu angependa ufanye, lakini hautafanya kulingana na hisia zako. Ni vizuri ukasikie vile Mungu, maagizo mapya ambayo Bwana anakupatia, maagizo mapya ambayo Bwana anataka ukayafuate. Utengemei yale ambayo ni ya kale. We are using, tunatengemea yale ambayo ni ya sasa. Hatuwezi kutengemea mambo ya kizamani ama sauti na jinsi ulivyotumiwa hapo mwanzo. Lakini ni vyema kusikia tena sauti ya Mungu ananena nini juu ya tatizo na changamoto unazopitia. We cannot rely so much on the human experience, but it's good to rely on the Spirit of God and the Word of God. What does God say about my present situation? Jambo la tatu ambalo tunaliona ni kwamba Musa akiwa katika hii hali anaambiwa na Mungu ya kwamba, you might think that you are powerless, but in you you are power packed. Uko na nguvu za ajabu, uko na uwezo wa ajabu. Biblia inasema ya kwamba hao watu ambao Musa aliangizwa akaweze kuwakusanya, mstari wa 17, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Mpendwa msikilizaji, unaweza kuona kana kwamba hauna uwezo, hauna nguvu za kufanya jambo fulani, lakini Mungu akikutazama anaona uwezo mkubwa ambao unaweza kufikia wengine. Kuwa tayari kuwashirikisha wengine katika uwezo ulio nao. Be ready to share the potential that you have with others. Musa akafika mahali anajiona kwamba yeye ana nguvu, lakini Mungu anaona nguvu za ajabu ziliomo ndani yake. Na Biblia inatuambia kwamba wale wazee 70 wakakusanywa, na walipokusanywa Mungu anasema ya kwamba aliwaagiza wajitakaze. Jitakazeni kwa sababu kesho mnapoendelea kula nyama zile mliitisha, basi nami nitashuka na nitachukua sehemu ya roho ya huyo mtu ambaye anaitwa Musa, anajihisi ana nguvu. Nitachukua uwezo ulio ndani yake na kungawia wengine. Labda unajisikia kwamba hauna uwezo wa kuendelea, hauna nguvu ya kuendelea, lakini Mungu akikutazama anaona kazi kubwa ndani yako, anaona huduma kubwa ndani yako, anaona uwezo mkubwa ambao unaweza kufikia majirani ulio nao pale. Mungu anasema ya kwamba nitachukua sehemu ya roho yako. I'll take part of your spirit and distribute it into the 70 men. And this is what happened. The Bible says that na wao wazee wakiwa 70, hata wale ambao hawakufika. Mstari wa 27 inasema ya kwamba mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda kumwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Joshua mwana wa Nuni, mishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, "Hee Bwana wangu Musa, uwakataze." Inafika mahali ya kwamba watu roho ikashuka. Mungu wa Musa akashuka, akachukua sehemu ya nguvu na uwezo uliokuwa ndani ya Musa, akagawia wale wazee 70. Na kuna wazee ambao hawakuweza kufika mahali pale pa mkusanyiko, ama wakati ule mahali ambapo walikuwa wanakusanyika katika hema hawakuweza kufika, lakini wakiwa mahali walipokuwa kina Medad na Eldad,
tunaona ya kwamba roho Bwana akafika pale, sehemu ya roho iliyotolewa katika Musa ikawafikia pale, na kijana mmoja akaleta fitina, akasema ya kwamba habari, akasema ya kwamba kuna watu katika hema ambao wanatoa unabii. Joshua aka hiyo jambo alikumpendeza, akasema ninataka hao watu tuwakataze kuongea ama kutoa unabii. Lakini Musa akasema, mstari wa 29 Biblia inasema Musa akawaambia, "Je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii wa Bwana." Kanisa la Bwana, ningependa kusema hivi, kuna watu ambao Mungu ameweka nguvu na uwezo mkubwa ndani yao, lakini ule uwezo wameachilia, hawajatumia ipasavyo. Naye Mungu akiwa mbinguni ako na wivu. God is envious of the spirit and the power that he has bestowed in you. Kuna watu hata katika kanisa ambao wangekuwa wamepona, lakini wewe umekalia kile kipawa ambacho Mungu amekupatia. Kuna watu ambao wamepewa jinsi ya kuleta watu pamoja, lakini wewe umekalia, umeona watu wakifaragana, umeona watu wakitishiana maisha, lakini hakuna jambo umefanya. Mungu angependa kushare the spirit that is in you. Angependa kuitumia uwafikie wengine, unguze wengine, ubandilishe mataifa. Wakati huu Mungu ametupatia nafasi hata ya kuhubiri na kuwafikia wengine ambao hatukuwa tunafikia. Ningependa kusema kanisa la Bwana, Mungu ametuita katika ulimwengu na angependa kushare the spirit that in us. I bring a concept that is in the book of 1 Corinthians. Wakati mtumishi wa Mungu Sauli alikuwa anapeana utaratibu wa mesa la Bwana, alisema ya kwamba nalipokea kwa Bwana ninachowapatia. Usiku ule Bwana aliposalitiwa, Biblia inasema ya kwamba alichukua mkate akaumega na akawapatia wengine. Uwezo tulio nao ni wa kumegwa. Tumetoa kwenye mwili wa Yesu Kristo. Tuna mwili ambao tumemegwa. Yesu Kristo ametugawia, na ametugawia ili tukaweze kugawia wengine. Je, mpendwa, unajisi ya kwamba una nguvu? Ningependa kukumbusha kwamba kama unataka ule uwezo Mungu amekupatia ukatumike kama vile Mungu alivyokupatia, kama wewe ni nabii, uendelee kutoa unabii. Kama wewe ni mwalimu, uendelee kutoa kufundisha. Kama wewe ni aposto, endelea kufanya kazi ya Mungu. Kama wewe ni askofu, fanya kazi ya Mungu. Na kwa sababu Mungu ametupatia tutoe unabii na tuwe na manabii wengi. Mungu ametupatia tufundishe na tuwe na walimu wengi. Mungu ametupatia ili tutoe unabii na tuwe na manabii wengi. Wapendwa, ningependa kuwakumbusha kana kwamba if we want to maximize the God-given potential, let us pay less attention to negative criticism of the people. Tusisikilize sana maneno pingamizi ama maneno yanayotupinga katika maisha yetu. Jambo la pili, follow God's instruction. Ni vizuri kufuata maagizo ya Bwana. Na jambo la tatu, be ready to share the potential with other people. Kuwa tayari kushirikisha wengine katika ule uwezo ambao Mungu amekupatia. Aliye na sikio na asikie jinsi roho wa Bwana anavyosema. Kwa maana mimi niko tayari kushirikisha wengine katika uwezo Mungu amenipatia. Mimi niko tayari kuziba masikio yangu nisiweze kuathiriwa na negative words za watu. Mimi niko tayari kusikia tena Bwana anasema nini na maisha yangu. Bwana akubariki, na tukaweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu, maneno haya yaliandikwa ili tukaweze kujifunza. Musa aliyehitwa, aliyeokoka, aliyekuwa na uhusiano mwema na Mungu, akaishi na watu ambao walikuwa wamejawa na manunguniko, moyo wake ukavunjika na akasahau uwezo na mamlaka ambao ulikuwa umempatia. Sisi kama vile Musa tunafika mahali tunajisahau, na tunasahau yale ambao umetuweka na umeweka ndani yetu. Bwana, naombea mchungaji ambaye ataweza kupata pia ujumbe, ajue na atambue kwamba kuna uwezo mkubwa ulioweka ndani yake.
Bwana katika jina la Yesu, naomba kwa wale ambao wamevunjika moyo kiasi ya kwamba hawatambui kana kwamba Mungu kuna uwezo na nguvu za ajabu umeweka ndani yao. Bwana tukumbushe tena, Roho wa Bwana tunenee tena, tukumbushe tena na fadhili zako zikatutoshe. Asante Bwana kwa wale ambao umefikia, asante kwa mabadiliko ambao utaleta kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, asante kwa kanisa lako, asante kwa nchi yetu, asante Mwenyezi Mungu kwa ulimwengu, kwa maana unatupenda kiasi ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu tunaomba ukaongezeke ndani ya maisha yetu, nasi tukazidi kupungua. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, rain from above.